hapa mjini Nairobi. Peter Kangasha ndiye mshindi wa shilingi milioni 20 kutoka Shabiki JackPot Mbao. Kangasha ndiye mshindi wa kwanza mwaka huu baada ya kutuma ujumbe wa SJM Auto kwa nambari 29063. Meran Nyambura yuko nyumbani kwa Kangasha eneo la Kiratina huko Nakuru. Na tunaungana naye moja kwa moja tupashe furaha za mshindi huyo. Meran. Sherehe zimesheheni hapa katika boma hili la Peter Kangasha mwenye umri wa miaka 65, mfanyabiashara hapa jijini Nakuru, ambaye hii leo ametunukiwa ama yeye ndiye mshindi wa Shabiki JackPot Mbao akipata kushinda milioni 20. Kwa hivyo kufikia sasa tu kikosi kizima kutoka shabiki.com wameweza kuwasili hapa kwa vifijo katika boma lake eneo la Kiratina Nakuru Mashariki. Lakini moja kwa moja nizungumze na yule msimamizi wa masuala ya marketing katika shabiki.com kwa jina Anthony. Anthony, pengine uweze kutueleza hii leo umewasili hapa. Sherehe furaha tumeona vifijo kutoka kwa familia. Uweze kutueleza nia ya leo ni gani haswa? Asante sana kwa hilo swali. Nia ya leo kisa na maana ya kuwa hapa ni kumtuza bwana Peter ambaye aliweza kushiriki Shabiki JackPot Mbao wiki iliyopita na akaweza kuibuka kama mshindi wetu. Aliweza kushinda milioni 20 laki mbili na kumi shilingi 282. Peter ana miaka 65, miaka ambayo huwezi kidogo fikiria mtu anaweza bashiri, but inaonyesha kwamba mchezo ni wa kila mtu. Manake tumekuwa na washindi wengine wachanga ambao wameweza kushinda pia kama Peter. Na Peter kusema kweli alituambia kwa kikweli yako anajua kucheza mpira. Aliweza kutuma jackpot na ile njia ya automatic na akaweza kuwa mshindi wetu. Pia wewe hapo nyumbani unaweza tuma neno SJM kwa 29063 uweze kuwa mshindi kama Peter. Pengine uweze kutueleza shabiki.com, si mara ya kwanza kuwa na washindi kama hawa. Ni wangapi pengine na ni mambo gani ambayo haswa wanaweza kutumia fedha hizo? Kwa sababu fedha hizo milioni 20 si kidogo tu. Pengine uweze kutueleza kwa wale ambao wameshinda hapo awali, nini haswa mmekuwa mkizingatia? Mwezi uliopita tuliweza kuwa kuresoi kufuatilia mshindi wetu wa mwaka uliopita. Tukaona miradi ambayo aliweza kufanya kwenye kijiji chao, amewasaidia wananchi pale, ameweza kujinua kimaisha pia. Pia Peter tutamfuatilia baada ya muda kidogo tuweze kujua hizi fedha amezifanyia nini. Lakini pia tunaweza kupeana ushauri, ile financial advice, kumweleza mtu jinsi ya kuzitumia hizo hela. Pengine uweze kutueleza mengi kuhusiana na hii Autobet ambapo hii leo tumeona mshindi wa kwanza mwaka huu 2023. Autobet ni jinsi gani ambavyo Wakenya wale wako nyumbani wanaweza kujihusisha kwa kuwa ni njia rahisi ya kuweza kushinda? Wacha nifafanue Autobet ni nini. Autobet inamaanisha hata kama ujui mpira, ujui pia kuzichambua zile timu, unaweza tuma SMS ama uweke auto pick ndio uweze kuplace your bet ambayo itakuwa system generated. Kwa kama una simu ile ya kabambe ambayo tunasema ya kabambe, unaweza tuma neno SJM kwa 29063 na hiyo itakuwa bet yako ya jackpot. Alafu kama uko online pia si lazima uzichambue, kuna option ya auto pick pale ambayo unatumia kuweka na inakuwa an auto bet. Yeah. Wito wako kwa Kenya wote sasa hivi ambao wanaweza kutazama swala hili, pengine wito wako kwao ni gani? Ni ushuhuda kwamba inaweza apenia kila mtu hapa siku ya leo. Kwa hivyo pia hapo nyumbani usisleki. Hii weekendi ambayo inakuja jackpot imekuwa reset to 20 million na tunaweza kuwa kwenye eneo lako tukikuzawadi hela zako. Shukran. Kwa sasa nizungumze na mshindi wa mashindano haya kwa jina Peter Kangasha. Hii leo umeweza kushinda milioni 20. Utueleze hisia ni zipi kufikia sasa tangu pale ambapo uliarifiwa kuwa wewe ndiye mshindi, na ni jinsi gani ambavyo uliweza kujihusisha na mashindano haya? Mimi naitwa Peter Nganga Kangasha, mkaaji hapo Nakuru, na vile nimeona nimefurahia sana kupata hizi pesa. Sababu nilipata uzeeni wangu, saa ile naenda retire, sina nguvu mingi ya kufanya kazi, lakini sasa ninaweza kukaa vizuri miaka ijayo.
Tueleze tu ni lini ambapo ulituma ujumbe huo wa SJM Auto kwa nambari hiyo hiyo ya shabiki.com? Nilituma kwa namba 290063 Jumamosi, nikatuma mara mbili 100 na nikasahau kwa eko kwa through simu ya Inoro na nikasahau. Although sijui mpira, nilituma tu auto bet, nikafikiria wacha nijaribu, lakini nilikuwa nimeomba Mungu. Nikamwambia Mungu mimi 1111 napataga. Sasa nataka pesa mingi. Na ndio hii nimeipata, Mungu amenijalia. Nilikuwa nataka pesa mingi sasa ya kukula uzeni wangu. Na niachie watoto wangu. Na ingine tufanya kama vile wenye kupata pesa kama hii ufanya, wampea kanisa. Na ingine wanawachia wajukuu wao na watoto wao. Maisha ya nyuma inakuwa mzuri kwao pia. Ni mara ngapi ambapo umeshiriki kutumia hii autobet kwa shabiki.com? Ni mara mbili tu. Nilitumia peke on Saturday peke yake. Mara mbili tu. Okay. Na pengine uweze kutueleza shilingi milioni 20 si kidogo tu. Ni vipi ambavyo utatumia fedha hizi? Tumesikia ukiweza kutaja kuhusu mapato ya uzeeni kwa sasa. Pengine uweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo unapanga kutumia fedha hizi. Hizi fedha nitaendelea, mnaona shamba yangu ninaye hapa kubwa, bado nimebakia kujenga. Nitajenga nyumba hapa niwe kipata kitu kidogo kidogo mwisho wa mwezi. Nikata nikipumzika hapa, mambo yangu inakuwa mzuri, naweza kutokea nikule kanyama sawa sawa. Ninue kagari kengine kamzuri kidogo niendelee niwe nikienjoy pia na bibi yangu. Pengine uweze kutueleza pia kwa sasa umeweza kutueleza kuhusiana na jinsi ambavyo utatumia fedha hizo. Wito wako kwa wale ambao wote wanatizama sasa runinga ya Citizen pamoja na Ramogi na Inoro, wito wako kwa sasa ni gani? Wito wangu ni kila mtu ajaribu kujaribu. Hakuna siku tuwa kikuu tunasemaga unatafuta pale iko na pale hakuna. Utafute kwote, sababu hakuna, Mungu amesema upande asubuhi na upande jioni. Sasa wito wangu ni mtu ajaribu kupanda asubuhi, apande jioni. Haujui nini itamea vizuri na nini utatoa kwa shamba. Jaribu ni vizuri kujaribu. Asante. Shukran. Pia nizungumze na mkeo aweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na haya. Hapo awali tuliona ulikuwa mwenye furaha si tele kuhusiana na swala hili. Uweze kutueleza hii ina maana gani kwako kufikia sasa kuwa mmeweza kupata shilingi milioni 20? Asante sana. Mimi ndio mke wa Msapita Nganga, Mrs. Mary Joki Nganga. Mimi I'm so humbled sababu hatungetarajia ati hii January na sasa kwa February mwanzo wa mwaka tuweza kubarikiwa hivi. Nikunyenyekea kwingi mbele ya Mungu. Nikunyenyekea kwingi mbele ya Mungu sababu it's not si kawaida Mungu kukujia mwanzo wa mwaka. So hakuna chenye tunasasimamisha mbele ya Mungu ama watu hatu wabia tumefanya. Ni mkono wake tumeona ukiwa juu yetu. Sisi tunaomba hii pesa. Mzee wangu ni mtu wa family man. Hata mimi na yanga. Hata ni siwezi ongea mambo yake. Is a family man. Tangu kitabo. Hata wahi tuachilia. Hata he has a very big heart. Hata kwa kupeana. So hata ni mtu wadi wa taivi. Akata kama hajika nisa, ana make sure ana nipea time every Sunday. So tumeona kumbe Mungu ana reward kulingana na vyenye wewe unajitolea kwake. So tunashukuru Mungu, tunaona kweli Mungu ana reward na si ati sababu tunafanya vizuri according to his mercies. So tuna appreciate Mungu vyenye amefanya. Ya so humbled, tunajua Mungu is true, juata baraka ya kukua hai. Hiyo ndio mwanzo, hiyo ndio the first miracle. Ati Mungu ametuweka hai na tuna uzima wa mwili. Pesa inakuja baadaye, lakini hiyo kuwa uhai. Sasa tumeona hii pesa. We just have before God. Tunajua this is his own doing. We don't take it for granted. We have ourselves. Tunataka kusema ati sasa sisi tumefika. We see God and other blessings from God. Na tujalie because hizi ya mwisho. Mungu ana mwisho. Hii ni mwanzo tu ya Mungu. Atatuwezesha sisi na watoto wetu. Tunajua Mungu anatujali mema. Tuna watoto wawili, Ivan Sen wa boy na familia yake ndio hii. Tunajua Mungu atafanya makubwa. Mungu ni mwema. Asante.
Kama unavyoona picha yako sasa kwa runinga yako ni Peter Kangasha akipewa hundi hiyo kutoka kwa kikosi kizima kutoka shabiki.com. Yeye ndiye mshindi wa kwanza mwaka huu wa 2023. Na kama unavyoona kwa sasa fedha hizo zimewasili kwake. Kwa hivyo kufikia sasa kazi kwake, ataweza kutueleza jinsi ambavyo tutakuja baadaye na atatueleza jinsi ambavyo ametumia fedha hizi ili kuhakikisha kuwa pia jamii imeweza kunufaika kufuatia swala hili zima. Kwa hivyo kutoka kwangu sina budi ila kile ambacho ningeweza kusema ni kuwa yeyote yule yuko nyumbani anatizama runinga zote ya Citizen, ya Inoro na Ramogi, unaweza kushinda fedha hizi kutumia ukituma ujumbe SJM hash auto kwa nambari 29063 29063. Kufikia hapo sina la budi. Kwa hivyo kufikia sasa sherehe, mbwembwe na furaha inaendelea hapa katika eneo hili la Kiratina Nakuru Mashariki. Emmanuel, come on, get up.